Guys, welcome to Kitchen Mtaani. Najua mkiwa home na shindwa, hii COVID itaendaje. So leo, nataka kuatengeneza kumake burger. This is half kg of minced meat, nyama yenye imesiagwa. Hapa niko na mixed herbs, ile unabai super. Niko na ka black pepper, niko na herbed salt, ama unaweka tu salt ya kawaida. Aya, niko na mayai moja. Niko na soy sauce, niko na garlic, niko na chopped onion, chopped coriander. Coriander ni dania, garlic ni kitungu saumu. Hapa niko na mayonnaise na ketchup. Ukimix inatengeneza cocktail sauce. Aya, hapa niko na sliced cucumber. Hapa niko na sliced tomatoes, nyanya. Hapa niko na maji, mafuta na mkate. So, first things first, tutasoki mkate kwa maji. So, imkate ni binding agent. Imkate ni binding agent. So, unachukua mkate, unakatakata, unaisoak ndani ya maji. Naonaga mkate ni rahisi, other than unaweza pia tumia breadcrumbs, lakini breadcrumbs ni expensive na pia zipatikani kiuraisi. So unasoak mkate kwa maji. Ukisha soak mkate kwa maji, then now we come to our main item, yenye ni minced meat. Kwa hii minced meat unaeka kama futa a little oil, then mkono zako unazirab na mafuta, sababu tutatumia mkono kumix. Aya, hapo unaanza na garlic. Hii ni 2 cloves of garlic. Unaeka ndani. Aya, unachukua chopped onion. Hizi ni 3 chopped onions. Unaeka hapo. Yani unakatakata kitunguu into cubes. Okay? Then unamix. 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 Aya, after mixing kidogo, unachukua your salt, unaweka your black pepper, unaweka. So ini a half tablespoon of black pepper, ini full tablespoon of mixed spices kuipatia ladha. Then tukona light soy sauce, unaweka 2 full tablespoon, yani hizi vijiko za kukula. Aya, ukiwa hapo hapo unachukua dania yetu unaeka ndani. Kimaliza unaeka mayai, sababu tunaeka mayai. Mayai ni binding agent, itafanya nyama ishikane. So una mix. Najua inakaa yaka. So tulisema this is half a kg of meat. Una mix the mixture, mix, mix, mix. Una mix. Una mix, una mix, una mix. Una mix, una mix. Yes, una mix. Then kitu moja mi upropose, unaweza chukua nyama kidogo una taste ndio usikie kama hiyo mixture imekuwa na flavor. Ndio ukimaliza ukipika unajua uwezi rudisha hapa na utaki kupika kitu haina taste. So ndio hiyo. Then atujamaliza, unachukua ile mkate yetu tuliweka kwa maji unaweka ndani yenye tuli soak in water. Then una mix, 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 mix. Yani unakumbuka ukiwa mto hivi uliko unachezea matope, ndio unachezea hii mixture. Sawa. So kitu tunataka kutengeneza inaitwa beef burger pate. So hiyo ndio inaitwa na kizungu, but si tunaitaga tu burger, nyama ya burger. So una mix tu kila kitu, unachukua kama futa
unamwagilia kiasi, tena una mix. Hapa mixing ni kama unachezea matope, So one thing, hii mixture inaweza tengeneza vitu mingi sana. But nitawafundisha tu kutengeneza. So for today tunatengeneza burger pate. So unamwagilia kama mafuta kidogo kwa side plate usishikilie, una spread, then according to the size of your burger yenye unataka, una make a ball. Una make a ball round. Then una press. Yes, and there is our beef burger pate. Hii ndio inakuaga pale katikati. Yes. So after this tunaenda tunai fry. Unahakikisha pan tunataka kuchoma our burger bun. So unaziekelea, inaitwa ku grill ndio baga ukipaka ile cocktail sauce isisoak. Pia inaongeza ka flavor, yani unacheki. So inaongeza ka flavor. Yeah, so una grill the burgers. Yani niko na zi brown kiplani. Unacheki eh? Unazikausha. Unazikausha. Yes, nice brown the burgers. Kwa pan tu yenye inatoa tu moshi. Pan ilikuwa nimeka mafuta kiasi. Yes, unazi brown. Unahakikisha they are brown and nice. Bas. Zime brown sasa. Then after that naongeza mafuta. Sasa ile baga yetu ndani. So hiyo baga tunaichoma 2.5 minutes side moja, then 2.5 minutes side moja. Yes. One in a brown on one side. Sema 2.5 minutes ndio kuwa imeiva vizuri. Pia unaweza i brown then weke ndani ya oven, but kama una oven unaweza ipikia tu kwa pan, ama pia unaweza i brown umalizie kwa microwave. So just do the thing. So tuna turn. Sasa ikifika hapo unafaa kuweka medium heat. So unafaa uweke medium heat. Inafaa kubrown hivi, kubrown vizuri. Yes. Brown vizuri. You can feel the aroma. Nasikia
hizo vitunguu na garlic zenye tulikuwa tumeweka zinaanza kutoa harufu nyingine poa sana, so ndio unajua kameanza kuiva. Jo vitunguu zilikuwa ndani, unasikia nice flavor inatoka. So hapo ndio unajua inaanza kuiva. Very nice, very nice, very nice. Nasikia tu karufu, karufu, karufu. So I think our burger bun is ready. Then sasa unaitoa, unaiekelea hapo. Now it's ready, sasa tunaenda kuassemble our burger. So beef burger pati yetu imeiva, iko sawa. Sasa tunataka kuassemble our burger. So hii ndio burger bun. Then tukasema tuko na ketchup na mayonnaise, una mix. Ukimix inatengeneza cocktail sauce. So hiyo cocktail sauce ndio inaongeza utamu na inakuwa more juicy, inakuwa more juicy. So una apply kidogo on top, hiyo ingine just half a tablespoon, usieke mingi sana, ita soak, lakini since tuli grill our bread itakuwa sawa. So this is the base. So base yetu tunaeka lettuce. Lettuce ni hizo mboga mboga. So since siku kuwa na lettuce juu hii curfew, nimeeka cabbage. Kawe ni mtu una live healthy. Then ukishaeka cabbage unaeka cucumber, unaeka tomatoes. Then we take our burger, unaekelea hapo juu, unachukua our onion rings, unaekelea hapo juu. Pia kawe ni mtu unapenda sauce sana, unaweza yes, pia hizi onion unaweza zifry. So that is our burger made from home. Unacheki iko na layers. Then pia kuna cheese. Cheese unabai supo unaeka hapo. Then unaweza grill kwa microwave ndio cheese melt. But pia kuna cheese ready to eat. So pia tukuwa na cheese juu ya hii COVID nini nini. But ukiwa mtaani, what you have, the main thing is the meat and the bread. So una cover, then una press kidogo, una press. So there we have our beef burger, we have our beef burger. So ukiwa quarantine, you see you can make a burger at home. So we say the minced meat tunaweza tengeneza vitu mob. So wait for our next video on what we can make from this minced meat. So cheers, ukiwa home, uko fiti, unaweza tengeneza burger. I'm Chef Ken from Kitchen Mtaani, and thank you for watching our video.